za wakati huu, mtazamaji wa SAUT TV, karibu katika kipindi chetu cha Kioo cha Mwanamke, ambapo tunachambua maisha na mafanikio ya mwanamke katika jamii zetu. Mada ya leo ni mwanamke na fursa ya upishi wa keki. Utakuwa nami mtangazaji wako Aksan Raymond Kioni. Ungana nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Kama nilivyowaambia hapo awali, leo tupo na kioo wetu ambaye ni mpishi wa keki. Habari yako? Salama, za kwako? Ya kwangu ni nzuri, sijui wewe. Namshukuru Mungu. Kwa faida ya mtazamaji, ningependa ujitambulishe, shughuli yako unayoifanya. Okay. Jina langu ni Samia Musa, ni mpishi wa keki, lakini pia ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino mwaka wa 3 sheria. Kingine ningependa utuambie safari yako ya upishi wa keki ilianzia wapi? Safari yangu ya upishi wa keki ilianzia tangu niko utoto. Wakati huo niko mdogo, mimi napenda keki since way back. Kwa hiyo nilikuwa nikiendaga hivi kwenye shughuli au mama ameleta keki nyumbani ni ugomvi. Kwa hiyo from there nadhani ndo kupenda pia kupika ilianzia hapo. Na mara baada ya kumaliza form 6 ndo nikapata nafasi sasa ya kwenda kujifunza kusoma, then nikaingia sokoni. Umesema baada ya kumaliza kidato cha 6 ulienda kusomea masuala ya nini, ya upishi wa keki. Labda ulichukua muda gani kusomea masuala haya? Okay. Kusoma nilisoma kwa wiki moja. Wiki moja, yes. Nakumbuka kile kipindi ndo tunakaribia kwenda jeshini. Zile posti za kwenda jeshini zimetoka. Nyumbani kulikuwa kuna conflict kwa sababu wao wanataka mimi niende jeshini, lakini mimi nilikuwa nataka kwenda kusoma keki. Kwa hiyo sache hivyo nikaa nimezungumza na mamangu akaniambia basi hamna shida. Kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani since miaka ya nyuma. Kwa hiyo alinisupport. Kwa nikaa nimeenda hiyo wiki moja, ni private area nilikuwa nimeenda kusoma. Yeah. Nilikuwa almost 350. Na ni kweli hapo ulitumia muda mfupi sana. Lazima gharama zifanyaje ziongezeke. Kingine kutokana sasa hivi ni mwanafunzi bado, si ndio? Uuzaji wako wa keki au biashara yako ya keki unaifanyia kwa njia gani? Una duka ama unafanya kwa njia gani? Mungu akinijalia inshallah nitakuwa nina duka, lakini kwa sasa ninafanyia nyumbani. Na uuzaji wangu ni ile kupitia social media pamoja na watu ambao nafahamiana nao. Kwa sababu hata hivyo kwenye social media siko wanasema mkongwe sana. Ni ile tu bado sijachangamka nako. Kwa kiufupi kwamba mitandao ya kijamii ina mchango kwenye biashara yako. Yaani kivipi? Ndio hivyo unakuta cause watu ambao ninawasiliana nao sana kupitia labda WhatsApp ndio wanakuwa na access ya kupata taarifa zangu kuhusu keki. Lakini kama mitandao kama TikTok, labda Instagram, Twitter, huko sikuwa niko very ninapatikana sana. Kwa hiyo nilipokuwa nimeanza kutumia, nilikuwa naona kama muda bado wa kuanza kujibrand. Unajua kuna vitu ukishavifix labda ndio unaona sasa naweza nikaruka nayo. Kwa hiyo nimeanza lakini bado sijachangamka sana. Lakini kwa wale ambao wana namba zangu za WhatsApp, watu tukiwasiliana huko ndo pia ninapata wateja wengi. Hongera sana. Asante. Changamoto gani labda ambayo unaipitia kutokana na nini na biashara hii? Wewe ni mwanafunzi, kuna masuala ya masuala ya darasani. Masuala ya darasani unayo hivyo. Changamoto gani ambazo unazipitia? Changamoto ni nyingi. Changamoto ya kwanza ni ratiba. Sometimes unakuta ratiba imebana. Unajua pia na kozi yetu wenyewe tunasoma. Unakuta muda mwingine ratiba imebana, inabidi ubalance darasani pamoja na biashara, lakini pia kuna majukumu mengine ninakuwa nayo. Lakini pili ni uaminifu wa wateja. Unajua pia kwa mazingira ambayo tupo wateja wetu wengi ni wanafunzi. Kwa hiyo kuna wateja wengine ambao sio waaminifu. Nakumbuka kuna mteja nilimwandalia keki, alinipigia simu akaniambia nahitaji keki shilingi 30. Nikaa nimemwandalia, nipigie mida kama saa 4 vya asubuhi. By saa 9 nikampigia simu nikamwambia keki yako iko tayari because that day ilikuwa nina ratiba darasani. Kwa hiyo nilipompigia simu akaniambia nakuja kuchukua by saa 12. You can't believe aliniblock. Aliniblock. Tumekaa kesho yake asubuhi ananitafuta ananiambia nipate changamoto na nini. Kwa hiyo kama inawezekana naomba nije nichukue keki. Nikamwambia basi mteja ishachukua. Yaani uzuri Mungu tu naye alikuwepo. Alikuwepo upande wako hiyo. Yeye hakutokea lakini akatokea mteja mwingine. Akachukua mteja mwingine tena kwa gharama kubwa zaidi ya kwake. Kwa hiyo changamoto ziko nyingi. Kuna ile mwingine anakutafuta anakushtukiza like
labda hiyo siku uko darasani, anakutafuta mida ya saa 9 nakwambia mimi saa 12 nahitaji keki, uko darasani, huwezi kutoka darasani. Kwa hiyo huwa ninajaribu sana kuwaambia wateja wangu au kuwa notify kwamba kama unataka keki it's better unipe taarifa mapema ili na mimi nijue ratiba zangu ninaziarrange vipi. Changamoto ni kama hivyo unazipitia, kwa mfano kama hivyo wateja muda mwingine unaweza kupata hasara, unaweza kufanyaje, unakabiliana nazo vipi hizo changamoto? Kila changamoto unayokutana nayo inakupa way forward kujifunza. Kwa hiyo nakumbuka kuna changamoto nyingine nilipataga, mteja alini order keki ni mbali kidogo na hapa, almost daladala 2 kuisafirisha. Sasa nilivyoiandaa keki nimemaliza, kaniambia nitafanya payment baada ya kupokea mzigo. Unajua ile umeweka trust kwa mteja. Unasema mteja mfalme si? Yes. So nikaiandaa keki, nimeenda nimeituma, ilipomfikia tukasumbuana kidogo, then akaja akanilipa hela nusu ya gharama ya product nilompa. Kwa hiyo changamoto kama hizo sasa zinanifunza kwamba maybe hautaki kumwamini sana mteja kabla hajafanya malipo hivyo. Lakini pia kuna vitu ambavyo ninajifunza kupitia hizo changamoto zenyewe nakutana nazo, ndio ninakuwa more modified kwenye biashara. Na kwenye kila jambo ambalo mtu analolifanya lazima kunakuwa na nini, kunakuwa na mafanikio. Kwa ni mafanikio yako ni yapi kutokana na upishi wako wa keki? Kitu gani ambacho kimekuletea mafanikio, yani umepata mafanikio yapi? Mafanikio ni mengi. Kupitia biashara yangu naendesha maisha yangu. Yes, kwa sababu pia ni mwanafunzi. Kwa hiyo kuna some stuffs ambazo namiliki au ninanunua kupitia biashara yangu. Lakini pia kupitia biashara yangu nimekutana na watu wengi. Yani kuna watu ambao nadhani bila biashara ya keki nisingejuana nao. Lakini kupitia biashara nimepata kufahamiana nao. Lakini kingine kikubwa ambacho ninajivunia ni ile tu kwamba kuna hizo assets za upishi wa keki nilinunua kwa gharama zangu mwenyewe kupitia biashara pia. Hongera. Asante. Hongera sana. Asante. Mafanikio makubwa. Asante. Maana ni wachache ambao wanaweza wakafanya hivyo. Unasoma na pia bado unaendesha nini biashara zako. Kidogo ya. Kwa hiki ambacho unacho wewe, unapenda kuambia nini mabinti wengine ambao mtu ana ndoto labda kama ya kwako, tofauti tu labda hata na nini, labda na upishi wa kitu kingine kabisa, labda kuna mambo mengine ambayo anaweza fanya, anaweza akafanya, unamshauri nini binti ambaye labda anakata tamaa, labda anasema kwamba mimi siwezi kufanya kitu fulani, siwezi kufanya 1 2 3, unamwambia nini? Wanasema kwanza idea yoyote inaanza kichwani. Mtu akiwaza, tunachukua ile idea tunaiweka kwenye reality, alafu vitu vingine vitokee. Kikubwa ni kwamba kama una idea usilalie au usivungie, sio wanasema hivyo Kiswahili, kwamba usitake kusikiliza watu. Wanasema kuna mstari mdogo sana kati ya watu na mtu. Yes, kwa hiyo kama unawasikiliza watu sana na ukashindwa kufuata maamuzi yako na mawazo yako, inakuwa ni changamoto. As long as umeona hiyo kitu ambacho unakifikiria au unatamani kukifanya ni kizuri, basi weka kwenye reality alafu action iongee. Hongera sana. Asante. Na huyo ndio alikuwa kioo wetu wa leo, Samia Musa, ambaye ni mpishi wa keki. Ulikuwa nami Aksa Raymond Kioni. Mpaka wakati mwingine, endelea kuwa na utazamaji mzuri wa vipindi vinavyofuata katika SAUT TV. Tunapatikana Instagram, TikTok, Facebook kama SAUT TV TZ. Na siku zote tunasema hivi, kioo cha mwanamke jitazame, tunaangazia mafanikio ya mwanamke katika jamii zetu. Bye. Naitwa Flavia Vedasto Po, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Mwanza. Nasoma kozi ya Baedi na ni mwaka wa 3. Nachukua masomo ya linguistics na Kiswahili, hivyo nasomea lugha. Hapa Tanzania kioo wangu ni Nifa, kwa sababu ni mjasiriamali, anajituma na pia ni anajiamini. Kwa huyo ndiye kioo wangu.